majina naitwa Sylvester Ekamuran. Niko na miaka 26. Natoka eneo bunge la Teso Kusini. Mimi mwenyewe niko na mzazi mmoja, mama. Baba alipas nikijoin kidato cha kwanza. Mama mwenyewe hivi sasa yeye amelema. Anatamba tu chini. Hawezi mama na pia huoni. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu yuko hai. Na hivi sasa niwaambie ndugu zangu, nimeweza kugonjeka mwaka wa 2013 nilipohitimu kidato cha 4. Ndipo ugonjwa wa ya spine ilinishika. Niko na spine problem. Imeniaga chini kuanzia 2013 hadi wakati huu. Mimi mwenyewe siwezi chochote. Nasaidiwa tu na bebwa hivi, naoshwa, sina nguvu. Na mimi mwenyewe nimetibiwa karibu hizi miaka 9 zote. Nimetibiwa kwenye nianza matibabu yangu Alupe, nikaenda kule Tanaka, nikaenda Busia Disease Hospital, nikapeleka Mulago National Hospital in Uganda, mbali Ntororo, nimetibiwa Eldoret, nimetibiwa St. Luke's, Medihill. Hizo hospitali zote nimezunguka, nimepigwa hizo picha ya MRI. Hizo picha ni pesa, hiyo matibabu yote ni gharama. Nimetumia pesa nyingi hiyo wakati wote. Mimi sijasaidika. Mgongo inakaa ni kama kuna kitu inakula bone marrow ndani. Zaidi ya yote mimi sina uwezo. Hizo pesa zote ni well wishes tu, na familia ndio imekuwa kichanga changa. Na hata imefika wakati hao pia wamechoka. Hivi sasa niko natibiwa hapa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta. Na daktari wangu amekuwa akinishughulikia wakati wote. Naenda therapy kila siku, naenda clinic. Kwa siku natumia shilingi 3,000 na mimi mwenyewe sina uwezo. Nategemea tu marafiki wangu wanichangie ndio niende pale nitibiwe. Nimekuwa rafiki wa malazi na painkillers. Na imefika wakati imekuwa ngumu, hata wale ambao wamekuwa kinisaidia wameinua mikono, wanasema ati wamechoka na mimi. So daktari wameni advice, yule mwenye anashughulikia hivi sasa unisaidia, itabidi tu wanipeleke India hii mgongo iweze kurekebishwa juu hakuna option nyingine. Na kule kwenda India inahitaji pesa na mimi mwenyewe sina chochote. Tafadhali yule yote mwenye anisikia, tafadhali yule yote mwenye anisikia, kwa ninyi mandugu zangu, tafadhali mwonee huruma, mweze kunisaidia niende kule, maybe nikasaidika. Imekuwa ngumu, yani gharama. Hata wale wananishughulikia wamesema hapana, imekuwa bado ni kwao. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu niko hai. Na mimi naomba yule Mkenya yote ananisikia, tafadhali unisaidie, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 5 itanisaidia. Mgongo ni mbaya, mgongo ndio maisha. Mimi sina familia. Imagine saizi kama ningekuwa mzima singekuwa nalala hivi, ningekuwa mwenyewe najitafutia. Tafadhali naomba yule yote mwenye anasikia, tafadhali waweza kunisaidia kwa namba yangu ya simu ni 07-2987-908. Paybill yangu 80-47-987. Tafadhali, mgongo ni mbaya, mgongo ndio maisha. Tafadhali nakuomba yule website mwanasikia, uweze tafadhali unisaidie. Hata rais wangu, wewe ni rais wa hasola. Mimi ni kijana mdogo. Yenye mimi nimesoma, si mimi ni mtu mjinga.
Tafadhali, rais wangu, my governor, Paul Otuoma, my area MP, Mera Maze, my MCA, Paul Okelo. Ini wakati naomba, mtoke, mtusaidie. Ili, niweze kwenye matibabu yangu. Naomba Wakenya wote wenzangu, popote mlipi, mimi ndugu wenu, mimi ni mtoto wenu. Tafadhali nawalilia, ni uchungu. Kama kijana kama mimi kulala kwa hii hali, tafadhali. Namba yangu ya simu ni 07 07290 87988. Hata kuna paybill yangu hapa hivi. Paybill yangu ndio hapa hivi. Tafadhali, yule yote mwenye kuna huruma, mwenye ameguzwa na Mungu, tafadhali unisaidie. Nitashukuru kwa ile kidogo ambayo utanisaidia ili niende matibabu kule nchini India. Asanteni kwa kunisikiza.